wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Kuelekea siku kuu za Christmas na mwaka mpya, na hizi ni salamu za uhifadhi na utalii kutoka Kadoshi TV. Niwatakie mapema kabisa kabla hata ya sikukuu, tunapoanza msimu huu wa sikukuu, Christmas na mwaka mpya. Niwatakie kila laheri wa Tanzania wote. Karibuni sana na bahati nzuri kupitia TTB pamoja na hifadhi zetu za taifa na sekta binafsi. Tumetangaza likizo time. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wazazi, walezi, ndugu jamaa, marafiki na watoto. Karibuni sana mweze kutalii. Tumeweka package nzuri za likizo time. Na bei na gharama ambazo kwa kweli tunaamini zitaweza kuhimilika na Watanzania walio wengi. Kale goti ndio tumeanza hiyo likizo time. Tunaamini baada ya muda tutaendelea kuboresha, na ndani ya wiki hii tumetangaza baadhi ya gharama kwenye package yetu ya likizo time package, lakini tunaendelea pia kufanya mashauriano na kampuni nyingi zaidi kwenye sekta binafsi ili tuweze kupata uzoefu na bei nzuri zaidi kwa watu wetu. Kwa hiyo nawakaribisha, karibuni sana mweze kutalii kupitia likizo time, lakini vile vile kupitia mpango wa kawaida wa utalii na hasa watalii wetu wa ndani. Yajayo yanafurahisha. Kadoshi TV, always on time, always at the top.